vinara na mabingwa watetezi wa VPL David Kameta amekewa Chris Kope Muchimba Mugala na mfinya Kope bao la pili Chris Kope Muchimba Mugalo anakata kabisa mrija wa chakula kwa mgonjwa maututi Mashabiki wa Simba wamenyanyuka vitini. Simba Sports Club katika moto na ubora wao. Pasi ya David Kameta Duchu imemkuta katika nafasi nzuri. Chris Kope Muchimba Mugalo akamwambia Abubakar Abbas lala hapa. Na akautafutia sehemu ya kukaa mpira ule katika neti. Nyoka hafunikwi kwa tenga. Coastal Union licha hali mbaya aliyokuwa nayo lakini bado si kigezo. Cha kudhibiti moto wa Simba waliokuwa nao katika kusaka ubingwa wa VPL. Bao la 13 kwa Chris Kope Muchimba Mugalo. They are on fire. Simba Sports Club.